Baada kaka kuondoka, baba duniani alitoweka, nkwambie mama naye akachizika. Nimebaki nateseka mimie, we baba ndo ulikuwa msaada wangu, tegemezi langu, asa mbona umeondoka? Kaka toka tangu tangu ametoboa mwenzangu, hatajani kumbuka. Braza nisaidie, nasikia umetoboa mwenzangu. Braza usinikazie, mimuziki ndiyo ndoto yangu. Oi, inakuwaje? Kama kawa, kama dawa, fresh eh? Bana, hii hapa ni kodi ya mtaa, straight outa Mwanza, area zero, area o, area sifuri. Yani Mwanza kabisa mjini kati hapa. Kodi ya mtaa, lengo na zumuni letu wanetu waga ni kuleta vile vipaji na talenti zote ambazo ziko mtaani, underground, wale ambao wanajitafuta kabisa, yani wajapata chance ya kuonekana, wajapata chance ya kusikika. Si tunazeta mtaani na tunazeta machoni, tunazeta kwenye masikio ya washikaji, wanazisikia, then wanaziapprove. Au vipi bana? Sasa leo tupo kitofauti kidogo eh. Kuna mdogo wetu hapa ambaye yeye anaimba, ana kipaji, lakini ni mtoto wa mtaani. Yaani ni dogo ambaye hana makazi, hana wazazi na issue kama hizo. Ana historia fulani hivi ambayo inasikitisha sana. Natamani tushare na wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia news update, ili ujue kama kuna namna yoyote unaweza kumsaidia au ni aje. Mimi ni Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi. Big shot ziende kwa Dice Tizim Somali behind the camera. Mdogo wangu mambo vipi? Poa. Wewe kwa majina unaitwa nani? Naitwa Muslim Adnan. Muslim? Adnan. Ah, wewe home kabisa ni wapi? Karagwe. Karagwe. Karagwe iko mkoa gani? Mkoa Kagera. Ah, kule ndo wako baba na mama? Ah. Baba kwa bahati mbaya alifariki, mama akachizika. Lakini yuko huko Karagwe. Ndio alikochizikia, ndio alikofarikia baba yangu, lakini mama kwa sasa hivi yupo, nasema tu ni kichaa. Ajitambui yani na manake. Baba alifariki mwaka gani? Sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka nilikuwa na miaka 16. Nilikuwa na miaka 6. Na miaka 6. Okay. Kwa sasa hivi na miaka 14. Lakini ukija kwa hesabu unakuta ni miaka kama 7 hivi nyuma. Kwa hiyo mama mpaka sasa hivi yupo Karagwe? Yupo, lakini ajitambui. Leo yuko hapa, kesho yuko kule. Ndio hivyo tu. Ah, pole sana. Shapo. Kwenu mmezaliwa wangapi? Mmezaliwa watoto watatu. Watoto watatu. Wewe ukiwa mtoto wangapi? Wa mwisho kabisa, mimi ndo watatu. Ndugu zako wengine wenyewe wako wapi? Kaka mmoja alifariki, mapenzi ya Mungu. Kaka mwingine hayupo, alienda Uganda huko. Akaenda kujitafuta, lakini aliacha baba na mama hawajawa hivyo kama nilivyokuambia. Baba hajafariki, mama hajachizika. Alituacha tuko vizuri kabisa familia, akaenda kutafuta, kwa sababu maisha yetu toka zamani yalikuwa mabaya sana. Kwa hiyo kaka akaamua ajichomoe aende kutafuta huko Uganda. Hadi sasa hivi hatujamuona, sijui kama yuko hai au ashafariki. Mungu ndo anajua. Okay, sawa. Kwa sasa hivi uko Mwanza, si ndio? Yeah. Ilikuwaje mpaka ukafika Mwanza? Kwa kuwa kule Karagwe nilipokuwa nilikuwa nafanya mambo ya sanaa. Lakini kwa bahati mbaya aliyekuwa ananidhamini alifariki. Nikabaki kuishi mtaani. Nikapata manager wa mtu, sio kwamba alikuwa ananimanage kisanaa. Alikuwa ni manager tu wa kunipa pa kulala. Mda mwingine ananunua chakula na kula. Mvazi, nikiwa na shida ya mavazi na mwamba ananisaidia, lakini na mimi nikawa namsaidia saidia hapo kazi za nyumbani hapo kwake ofisini. Tukawa tunaishi hivyo. Nikaja nikamwomba, ilikuwa ni ofisi ya gari la Kategaya. Kaja nikamwomba lift, akanipa lift, akanifikisha Mwanza baada ya kumwambia kwamba mimi na ndoto ya kuwa msanii. Lakini kwa huku Karagwe, kwa sababu mzamini kulikuwa mo studio moja tu, kaomba msaada, akanikubalia, akanipandisha gari lao bure, akawaambia Makonda, akanileta, akanishushia hapo Nata. Na baada ya kufika hapa Mwanza ukafikia kwa nani? Sikupata pa kufikia, sema ukweli. Nilipofika hivi Mwanza, yani mimi nilikuwa najua kwamba Mwanza, ukifika Mwanza ni mji mkubwa, kwa sababu kule nyumbani si unajua vijijini. Nilikuwa najua kwamba Mwanza, yani nikisikia neno Mwanza, kwa sababu kulikuwepo jamaa letu alikuwa anaisifia sana Mwanza, alikuwa anaitwa TD Music.
alikuwa anaisifia sana Mwanza, alikuwa anasema kwamba ukifika Mwanza yani hata tope alipo ni mchanga tu, ukifika Mwanza hata majani hayapo yani ni rami tu. Basi na mimi nikaja Mwanza, lakini nafika Mwanza nashangaa kuna, nilikuwa najua ukifika Mwanza, nikaulizia hivi ni sehemu gani ambapo kuna studio nitaonyeshwa, ya kwanza hiyo hapo, ya pili hiyo hapo, ya tatu hiyo hapo. Lakini kufika Mwanza ndio hivyo, nikakoswa studio, nikapata bango moja la studio iko Saba Saba. Nikaenda nikafika pale Saba Saba, akaniambia kwamba nirudi kesho yake. Sasa baada ya kurudi kesho yake akaniambia atanisaidia kimuziki, lakini nitafute pakula na pakulala. Mimi nikipata nyimbo yangu fresh nataka kuimba, nishapata pakula na pakulala na uwekea wakula na wakulala, naenda pale na rekodi. Lakini sana nauli ya kutoka hapa na hata hadi kule bado vyote ni vigumu. Kwa hiyo nimeamua niwe natafuta tafuta studio nyingine ambayo itaonekana iko karibu, ndio kukutana na hii media. Kwa hiyo baada ya kuondoka Karagwe nyumbani ukaja Mwanza, sasa hivi unapoishi kabisa yani ambapo unakaa ni wapi? Nalala mlango mmoja. Lakini kwa mchana sio rahisi sana kunipata. Sababu mchana nakuwa naenda kutafuta riziki hivyo, na mimi nijue nitakulaje kwa siku hiyo. Ndio iko hivyo. Lakini ninakolala kabisa zikishafika saa 12, saa 11, saa 1 kamili nakuwa mlango mmoja pale malikusema. Ndio ninapokuwa hapo. Ndio malazi yangu kabisa, ndio makao yangu. Na kazi ambazo huwa anazifanya ili kujiingizia maybe kipato na pesa za matumizi, chakula na ishu kama hizo, ni kazi gani? Kwa mwanzo nilikuwa nauza mifuko, lakini kwa bahati mbaya nilienda hapo Kamanga kuogelea, nakutana na vibaka, nikaibiwa mifuko yangu. Mara ya pili nikaanza kuuza mitumba, mtaji ukapungua baada ya kuumwa. Nikawa natoa hapo chakula hapo, mtaji ukapungua. Kwa sasa hivi sijapata kazi kwa sababu sijapata hela. Niko mtaani tu, nikipata kazi ya ghafla hiyo inayojitokeza ndo nayofanya hivyo hivyo, kwa mama ntilia au kuwachotea maji, wanakupa chakula unakula, wasombea sombea viuchafu uchafu hapo unapata chakula. Ndo mwingine visipopatikana ndo hivyo tunashinda tunalala. Ndo maisha yalivyo yani kwa sasa hivi, bado sio mazuri. Kwa hiyo baada ya kutoka nani Karagwe, umesema kwamba kuna mtu alikuwa anakumanage kimuziki na mambo kama hayo. Issue nzima ya jamaa ambaye alifariki, huyo ambaye alikuwa anakumanage kimuziki. Kufariki, sababu ya kufariki alikuwa anaugua au ilikuwa nini? Hakuugua. Yaani ilitokea ghafla tu barabara. Ajali haina kinga. Alikuwa anatoka ofisini na besikeli akagongwa. Baada kugongwa pale hakufa hapo hapo. Tulimpeleka hospitali akamaliza hapo wiki tatu. Wiki tatu akaoza hapa. Kaoza shughuli. Kaa kuna toka wadudu kabisa. Akafa Mungu akamchukua hivi. Basi nikakosa umeneji tena. Na huyo kakaka kaja akachukua zile mali zao. Tulikuwa tuna kamera huko ndani, akaja akazichukua kompyuta. Sasa mimi akaniacha kwenye chumba na godoro na kitanda na shuka. Sasa mimi ndajilipia kodi. Hivyo sina kazi, ikabidi nitoke na mimi nianze kutafuta pengine kupata huyo ile ofisi ya gari la katigari katika nao la kufu kana pati hapo kula kuvaa na malazi. Ndio mwingine nikiwa wahi kabla wajaondoka ofisi saa 12 kwa liko pale maeneo ya umu nalala hapo kwa siku. Kwa hiyo kwa huko nyumbani Karagwe, ni Karagwe? Yes. Hapakuwa na ndugu mwingine wa aina yoyote? Yani mimi siwajui kabisa kabisa. Ukoo wangu siujui yani ndio hivyo. Kwa sababu mimi baba na mama sio wa Tanzania. Walitokea huko Rwanda. Yes, aliyekuwa anawajua shangazi zangu, mjomba zangu, dada zangu niseme hivyo, ni kaka huyo alienda Uganda. Ndio alikuwa ananiambia kwamba wapo mjomba zangu, lakini mimi siwajui kabisa, sijawahi kuwaona hata mmoja. Nimekuwa mwenyewe hivyo hivyo tu, lakini na imani ipo siku Mungu atanijibu. Da, kweli kikubwa ni imani au vipi? Sijali, yani maisha tuna kila kitu kitakuwa sawa. Na imani inshallah. Sawa sawa. Msanii gani ambaye unamkubali sana wa Bongo Flava?
msanii ambaye namkubali Harmonize Kontawa. Kontawa. Una ngoma yoyote labda ya Harmonize au ya Kontawa ambayo unaijua? Una ya Harmonize au Kontawa? Harmonize. Nimi nipe kidogo ya Harmonize. Mungu alionipa ukilema, wezi ninyima mwendo. Na sikubali arangiri kulivua pendo. Mwanzo nilizani utabadilika. Of course kuna lie kama sama siku yake mekatika. Nachukia kujona nikilalamika. Kama kosa la macho, basi ngefumba simone. Ndani ya moyo wangu namona kimaso maso. Wenye wivu mtukome, tambulia matandu. Na mkisema nanichuna, tamba mpaka BOD. Yo ebana, hii hapa inaitwa Kodi ya Mtaa, straight out kutokea Mwanza, kama kawa kama dawa. Ebana, utaratibu wetu sisi ni kusupport zile talent ambazo ziko mtaani hazijapata airtime, hazijasikika. Leo tulikuwa ni kitofauti kidogo kwa sababu tuko na Janja hapa, ana kipaji cha kuimba, anaigiza, lakini pia ana mahitaji pia kwenda shule kwa sababu bado mdogo kabisa. Historia yake ni very emotional, umeisikia hapo. Nafikiri kama ni wewe ni mdau ambaye unahitaji kabisa kumsaidia, kumsupport aweze kufika mbali, usisite. Kuna namba zinapita chini hapo, unaweza kutisha nazo ukacheki, afu ukapewa taratibu kwamba unaweza kumpataje au ukamfikiaje au vipi. Bana, Kodi ya Mtaa kama kawa kama dawa. Masudi Kofi behind the MIC, big shot kwa mwanetu kabisa, anaitwa Dice TZ Msomali. Sikuiza anaitwa Pablo. Noma kabisa mwanangu, au vipi? Tunatisha. Kodi ya Mtaa, we out till next time. Bana, umetisha sana mwanangu. Bless. Nakubali.